Christ is the answer to all my problems. Christ is the answer to all my needs. Savior, baptizer, the great physician. Oh, alleluia, is all I need. Kristo ni jibu kwa sida zote. Kristo ni jibu la mahitaji. Uponya wagonjwa na ujaza aroho. Kristo ni jibu la mahitaji. Christ is the answer to all my problems. Christ is the answer to all my needs. Savior, baptizer, the great physician. Oh, alleluia, is all I need. Kristo ni jibu kwa sida zote. Kristo ni jibu la mahitaji. Uponya wagonjwa na ujaza aroho. Kristo ni jibu la mahitaji.